Yusufu aja tangazwa nentsi ya Misuri pia ukahakanza viole imrumsha mfaume Zulaikha. Baada ya mwana wordo mwisha itangaziwa Zulaikha ya mkaze zendrabu hizo. Zulaikha ya kaze Yusufa zendrabu hizo. Yambie mfaume ukama jaza uman arada bihalika suwa. Yezi liwaze himru ya kanza ya yarenge mdu mshahu za mvu ya mviole. Tibasi yambie mdu mahi uka vana tila lava la mwanzo nrepoze. Nsi uhe ntuesha wa mlangobo wa bulwa. Tiduanza ni idise ntuona ula Yusufa hanjiyo zibani. Lava la Zulaikha habaye milango waye. Hata zela kile. Hambiye mro hazi ya baye milango nezela kile. Yusuf angehofu kone. Yusuf ya paro ya aje. Ya milango ibalwa. Zulaikha ya mtahe. Angalia mrongo chiyo. Humruto jaka zopanda abihari maye nti ukaukanza uviyo le mru. Tibahim lea urenga hoda honi. Ili uto menyewe valori ya huka wote mru urengwa da honi. Imrenda da honi akanza renge mru ya mberje. Ya renge mru mshale. Imagina madi yon tujika mwili wawo. Et tu imagines France, par exemple, le petit ouili, chez le wakati bango mjati bakshana quelques minutes basi. Ou car au bergeois ni mbro dahoni, zjezitangazo Marseille, ya ou Paris ou Lyon, ou car ou hato kanzarengi mbro mshewa hemri amberge. Imagine le côté. Ou gizelan, nem no dulani, ou galam tihani tu. Abad, mjomba he amberge dahon. Aren, lula yamrenga ou ja France amberge. Hajaka ou haka, kanzarengi mbro msha. Imagine ile mneruhi yokutabia. Imagine. Amano dola mwana nyola mumjini. Arade dola yamfanyule msafara yamndrenga ranzi da kubini. Yamhuko tsoka kwa ndiye mhula mfaume, ndiye mhula ndiye kula Yusufa. Dola yamndrenga ulume mapesa yambali ujoda hot. Yajaka kumlela. Bano arda kwa kanza mrange mrumshaye. Mrumme hala kula hajali bano, mrumshaka la la hatsoni mrabu yamjia. Hey, imagine wallahi sala Abdul Erla. Imagine problem on dira magi imagine Yusuf habirum tihadi wo yakazanda bu harum mji kamili yardia rengo ende ya fungo handrabu ni mtu wa fungo handrabu wenje ufungo handrabu mnaso fikiri kama ndo wa fungo balazi la kweli bakabana shafula ni wa fungo bali bana ndo wa fungo handrabu bana ndo wa fungo handrabu bana mtu wa fungo na bala dhulumiwa bana kazondrabu bala dhulumiwa wi wenje ufungo handrabu wenje ufungo handrabu dhulumiwa. Kwa kufanya kwa kuthulumi, Yusufa ya tulo prezo. Hasibabu yoka haharati lale na mrumushi. Subhanana, haja haba kwa prezo maha mfukari ya kamili. Imagine, setan, dhulman, hoto dhulumiwa, ya veho harimwe prezo, ya tabu na shida, yenda bakiho setan. Ti emua, ti demua, Titro mwa, setan ya kamili ya da kuprizo. Hanrongo ya tuzifanya. Haakti ya tuifanya. Hanrongo ya tuzifanya. Ya dhulumiwa o shababi wa hai. Ya dhulumiwa o shababi na ujana wa ya tuendaba kuprizo kula setan ya kamili. Ya wonetabu na tabu. Hata ya joka huja ya jea rohe kuprizo kula. Ya rdite na horo ha kuprizo. Haja hunru hazina ufaume. Shado mtihani wa huwa na anya. Do mtihani wa ya tuwa na mbabahi. Mtihani wa karanta ya tuwa na mbabahi. Karanta ya kamili ya tuwa na mbabahi ya mzai. Na mbabahi ngena mo. Karanta ya separe wa na mbabahi ya mzai. Imagine dunia yunye kamura to separe wa ena na mbabahi. Inamna mra kukaa iro. Ika usepare wa na mzaza huku jamuona doeza. Inamna irohubu mzaa. Inamna wanzondo mwana utona mwaye, utona possibility, utona inamna ukuka ya kiusepare wana mdaza kutujwa na mwana. Imagine 40 za kamili ya separe wana mbabahi ya tuudwa mbabahi mbabahi. Mbabahi ndatafe batu, juma zililu. Wahe ya lohula, owananya wahaja misuri tena, ili nja utimizi ya mbua katusa ngo hisao, owananya wahaja misuri tena, yajia waone, hawarambua, woko ajamrambua basi wahibu ambahindu vambahindu ya hibu vashitu ya hibu bala iparisiwa na harimwa ile junior iparisiwa harimwa ye meshitusha ile junior lile harimwa sakia binyamini mwananya Yusufa wala wananya Yusufa wao wakaza Yusufa zendabu
wamlata, wamhuza, warudi tena waambie Husuni mwa ndo wa Misri walovala. Na huko tujua kaula Yusufa, Husuni mwe majeshi wa jabala wajaza na watukufu wasubuti waambie ukana in saraka faqad saraka akhulahu min qabl, yasriq in yasriq faqad saraka min qabl, waambie mfaume Misri kwa tujua kaula Yusufa shangwa rengo kaula mfaume basi kwa sijua bomfaube Misri utiwone bizarre baye mwana nyasi wo ibinyamini ramzi hahibi yembe ndriya ho yuni parsi wo harimale junior la hahe na balaka cha hibi lambe dwa tulabala eka hahibi utiwone bizarre faqad saraka akhulahu min qabl hakana mwananya bwidzi ku ode mwidzi muwa mbwa Yusufa ilo bwidzi swafi kama tsimbe ndriya koda ko ni hatu ya tsuka hihida. Imagine mtihani tsotsena namtenzo hoja tsena chafulo ukayebwitsi buri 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 vuma mrenda nayi na rohombi na husuda mumtowa na mji mumtowa nansi mumtowa neledaho mumfanye izopia ngamroditsi mje mumkaze ipandadi Husuni mwondo wa Misri uka wakamrwangwa Yusufa ilo bwitsi subhanallah shay يسرق فقد سرق أخو له من قبل. إكاوي بن يميني هايبي متشنغاية بهاكا نموانانيا وكويلو جنوبيدي كو يدوانبا يوسوفا نيزمو غامبا فأسرها يوسوفا في نفسه ولم يبديها لهم. زنونغوزي تابيشا يوسوف سافي مال أكور نا يوسوفا نغوانغا ليونغوا سايديو wambio wandu na mwahulize na mwanike. Yengu wangalio, zila wamfangila pia hasubiri. Zila wamrenda pia hareziste. Hanja prizo hatabiha mahasi, hareziste. Alafutse na wajangu mninkonisha hula. Ritse na mrende mumkaze panda biuka ye mwizi ya kaulu hida. Izo, Yusufa tabia. Bande habo zedulweri Yusufa ya ziona. Nezetabu Yusufa ziona. Hatajia wone mbaba hahibanda ya karanta. Hajaya yenshe muda wupia. Izo zetabu ya zona izo pia. Uonde kandida numero 5. Ilinzi joleta emana deja sarifanya 2h02 za kamili. Ya waka tambula uhisa. Lazima renjeze 3 minuiti vitfe. Renjeze 3 minuiti vitfe. Au kar sarifumbuwe makandida uwatana. Ya mwode ujuhuwe kango jovoti. Ngabo kandida wa mwandu mbabatu Adam. Ngabo kandida wa bili mtume Nuhu. Ngabo kandida wa raru mtume Ibrahim. Ngabo kandida wa ane mtume Musa. Ngabo kandida wa tano mtume Yusuf. Narbezerende ze 3 minutes. Gasina kandida numero 6. Okana mema kandida ngo 7 basi. Makandida ngo 7. Makandida ngo 7. Kandida numero 6. Ilirjo uje wa 7. Irutowe Fatiha Rezi. Kandida numero 6. Ye numero 6 mtume Ayuba. Le kandida numero 6 mtume Ayuba alayhi salam. Ayuba. Mtume Ayuba. Hakana mali. Na sheo. Na utukufu. Na majumba. Na wana. Zonsi pia. Zirengo harimu ala hadhona segondi. Na haramu wa shetwani ibulisa hatonjia, hata fitna na mtihani. Zemaliza Ayuba pia zangamia. Zenyumba zimenye. Owana wafu harimu ala hadho. Imagine mtihani mziru. Hakana wana wane. Wakama shababi na mali na utajiri wako hunjiliana. Basi watoja mazetwani wa zenyumba zitowa mia wafuari mwa dakika nzima. Zemaliza hepia kanizo ze milio uzitotilwa mrone mazetwani brrrr dakika nzima. Umtihani mgu ya kakumnika. Zemalizo zangamia pia. Hakana nduwashe wa mranzi ya baki mrumishi mzima na tabu. Rahma. Ayuba harinite na hajaswani wade. O wade ule wandi soyene yezi ungo. Umrenge. Enda tahadungwa kumjini. Imagine. Na mtu imagine haba seka mdo mbilo wange na wade wa hii corona. Enda mna wandu watu anza wa mtsangele. Enda mna wandu watu mtsangele. Imagine.
Imaginez candidat numéro 6, l'onai Ayuba. Wade. Wamiloka yatsike karibu na Mungu. E ajitolea ke karibu na rahma basi. Mwana mshimtsibu, demu mshahiba basi rahma. Wanrasho wanraji wa mlawa, wenza amba katuta. Wade, wade, imagina basi ulona wade matani korona wamiloka nganzo wake hule ya tzirundeji. Iyo korona basi. Izonfia basi. Na wamro alo normali jao. Shale zemfia ni zespirasyo. Yatujogunika. Imagine mrobo kwe ziungo pia zishanje. Yeziungo pia zibadilia. Yeziungo pia zishanje. Reuzungu ye mindu ye mihono. Pia yeziungo zahe zishanje pia. Ani hama wenefwe keli ile example. Hama mru ya wola ama jawu. Subhanallah. Kutumakamla nukwa mtihani wa wade. Henda talungwa humjini yao. Na ule mri ya kanashiwa hadungwa henzae. Henda bakari mwamna nyumba mtiti wa msiruni yu. Na uwade ula. Henda haka ukanti vonsi. Yevumbwa Mungu yefanya ibada. Vonsi wala. Na uwade ula. 18 ans ya uwade. Si 2 ans. 18 ans ayubaka jaona lejua. 18 ans. Hato menye hezi ungonge wala. 18 ans. Ziungozi uwade. 18 ans. Hende daraja hata yezungu pizi nishpana la 18 ya tabu na shida ya woneze sufransi hizo za 18 na umri ya kana mali ya kana neema na mwangalie mwone mtihani mwanadamu ya kawienshin rombabi zeni raha zila za jazaroha na mwone iduleri mba kwa hivona fatuze umri ya kana mali na wanruwashe na wana na neema zaja za kaurengo harima segundi ya nisho harima ze tabu izo neze dolorizo. Kwa mwisizoni, haka uja ya hunda unono, nyezi mga haka uja mtoluwa deula ya vone, yardie ze malize rejeziwa, na izo pia, sha, wangalie umtihani ayuba ya vone. Uimajine kanga we mwade mbavi ena, imagine kanga we mwade emwa, imagine kanga we mwade gravu, umezwire estu ya soya ayuba, mri ya kamwade hata ya dungwa humjini hawa. Yenda temru mshaha hea doja humjini yejaye hulambahi mri ya mbilo utije, utije mbalo wade, imagine. Mangaleda ya tilo, ya mru mshaha zilo. Kuti na ruhusa uja humjini, utije mbala wade uja kuri sumpiza. Yani ya humsa munuka ayuba kweli wade tumza. Uka, ha, ya mwona, utitengele utije kuri sumpizo wade wa ayuba. Imagine mtihani, 18 ans, 18 ans, yoti 1 mois, ti 2 mois, ti 3 mois, 18 ans, ya Kamil, Ayuba, wode kandida numéro 6, e kandida wa mwiso numéro 7, ilir joto wa yifatiha, e kandida wa mwiso, mtume Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam, wode kandida wa mwiso, asinama kandida mfukari, e kandida wa mwiso, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Rishi le babar mwa 2 minutes il résume il lire jouransi ze voti zendele il wandu wa voti njena angalie ze commentaire ni wone endovi o wa voti wa hako endovi o wa voti wa harimwe 7 candidat o wa ili wa hundanda wapi o wa ili wa voti wa kawandu wa ona tabu Mungu voti de yaona tabu kartu votie utukufu na no de yaona tabu uone ukahono tabu uvuti ngasarume kandida ni maroseti mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam haja hakauzalo yatima mbabahe hafu rai jazalo so imagine mru ikahuzalo yatima inamna mru akukaya ikamruka jaona mbabahe mtume sallallahu alaihi wasallam haja kauzalo hazalo yatima. Mbabahe hafu rae jazalo. Mtihani wa mwandu. Mruto zalo mwana yatima. Mtihani wa mwandu wa mtu Muhammad sallam hazalo yatima. Mbabahe hafu rae jazalo. Numero 2. Mzadzahe hamrenge mlele. Mzadze kajawahi. Mtume sallam kajawahi ya wasuli wita. Mzadzahe hafu. Mtume hamwonoho matonibu mzadzahe yafao. Mzadzahe habali ya mtume yende ya onele kaburi la mbabahahe. Ya laulieze famizo hawa za Madina. Basi hohenda nguwajao. Mzadzahe mtume hazingarwani wade. Na avoka jaka mwade.
na wakaja kama rukoko umru jeune mtoto wa Muhammad kama mru jeune mru jeune mru jeune ndo wadungane na mtume hatso sabo nzakanze wadungane mzee Abdurrahman Abdurrahman ambie mtume kabas ambie mzee kabas bala Muhammad wenzao maka umbeshe mbayaha Abdul Muttalib yurende basi mautija haya nzebetis c'est vraiment utija mtume ndizo mna moto wa siza mna moto wa siza yafwani mbaba hera ijazaru yarditse na jauni mzadzahi humatunja na mna moto ulo na siza yaridaja kenti jangali mzadzahi ya hifajo mzadzahi ya mzamuraja kenti jangu mangali yafao yata mzadzahi ya feja ya mwonewe yafu yarditse na mzadzahi ya lekeziwa yende ya dziwa yaone mzadzahi ya baba liwa yafao huso ni mwae ya mwona uja vizavi yafe yaridia dziwa yareje imaka daina mngu mruaji hadungana mzazi mruaji umabdurrahman ya mbeshe mbayahahi ya ridia mlele mtumeka jabitza dweza mbayahi ya ridia hafu Abdul Muttalib ula nikwezwa manayahahi ilia mwangali ya mlele ya ridia hafu Abdul Muttalib mtumeha rendi hatha tabu ya satse na nashida mtumeha jaha rendi hukange bidu ya hunde maisha gina vensenka haja hundu mrumusha Khadija ndulo na mali na shehu ya mrengi ngena tomaya zai wanaziwana wajo msaidie haza wahandani kasimu hafu mtume ndadzi haze mwanahi wahandani kasimu kasimu anisu huwa hafu mtume ardenda mzihi wae mtume ardaja za wabili ya jake tomaya hae Abdallah hafu mtume ardenda zihi mtume asubiri Hardaja za wararu, Zainab, hamlooza, mtumaja paru, za jirindi, Zainab hafu, inalilaraja, hardenda zihi. Mtumaja za umikulthumi hamlooza, hafurahi ukaloze mwana, haja paru, za jirindi, umikulthumi basi, inalilaraja. Haza rukaya hamlooza, e mwana mtumaja paru, za jirindi zena, yola mwana wamlooza hafu, inalilaraja. Haza mna mwana mtiti tsena Ibrahima kadatimizi dweza. Nguhamu malakul mutardaja tsena rangiru. Mna mwana mtiti wa mempa dweza. Mtuma mzingara. Dweza mna mwana mtiti mzingara. Chiamu mangali hafu. Tumesalima rinda mzihi. Mna mwana mtiti at mempa dweza. Tumesalima haja tsena wale wangu wakahumhimilia wa msaidie. Wangu wa maka wakahumtabisha. Wangu wa maka wakahumtretenai na humtramare. Na wangu wa mare we mtra we muhamtabisha na kumrenda naye waridi tena ula yaka humsutene hodahoni hamvuna mali Khadija haja hafu tena ula mrumushe wa roho imagine ikanga wana mrumushe uhanzo ya jitole ya jau ya ridi ya fe jau ya tufa jau ya urenzi jau yani surprise ya mautija ja hafu imagine ni mrumushe yaka uhanza yaka uhimilia ya husutene ramvura mali tena utuambila dra hafu mwaha mzima utuambungana Abu Talib wala yakau defende mtume homjini bonze harmondo wa makaya tsijo rendwa nai omuhandu wo hatsodungana na Khadija wafuwa muhamzima Abu Talib wala chef harmondo wa makaya kau defende mtume ukamtume ngure rendwa nai sha mtu natsodori ukawe mrumzee harmomnji wo ifamia hafu goma do watsodungana Khadija na Abu Talib watsofa mtumare ndi hava hakatsina kwenda yongo ndao kujuka milwa nindo kumndo mshajo mimili hafu ya mjomba jomila humjini hafu. Mtume handi sotabishiwa. Hawono ya tawe enza heto wa ifaende ya ambio waloi hule dini babi. Bama kazi nungumzi nziru. Henda fuli wabu. Hapasula shaitwa. Hadunga maona mtiti. Hapasula. Harambio. Ajifat. Haja hao ni swata. Haya. Haja hato lwa dekre nganzo ya ulua yafe. Ya jompari sana mo au hafungu joliwa. Mtume haja juu harambio ya tawe. Ajifatero. Haroha maka kunganzo ulua ya. 40 personnes wa tolo ba lampanga wa jom zingize nyumba ili wa muyafe 40 personnes wa jom muyafe bure dizo hakurambia ta yende ala le hari mapanga imagine mria dungo hao mria dungo ho hari mwensi ya ya dungo ho mjini hao bure utso dungo basi yende ala le hari mapanga galia zenyo ngala ze scorpion ngala ze makalala ngala ze makafara kali yende ala le hari mapanga tokojuru neka jo wamu shangu tsotsa ho lwa basi ya la leho pangani wa rada jaro ya dunge
une semaine ya kamilula makenda madina dorora milima wakatoka bajakanzi hamanda basa normali ya lekezi wakato milima abanda bwalonze ngwa bira normali na gari na biso wakatoka bajakayi mrungura ro milima bira ro milima ile ka ujaipulo ile kezi ile milima ka ujaitambazwa tambazwa ile kezi wenzia shaka uwaria ya uwaria ya virenza hamadi ya wasuli madina halola imrumsha ya Aisha ya jaka zondrabu ipibile wako mjini ukamrumsha mtume harengwa halala na mru, imagine zile. Ipibili watu mjione ya mtu madone ya mtu mewanrabu, tushindo rungoza mru mshaha, imagine. Lepanda bilole ni ya umahalapi yokari mtu meha, hari mru mshaha rengwa Aisha. Araisha rengwa, fanya zina ajawa. Zirungoza ni ya ili watu chamfuwa mru mshaha. Imagine kama uone mru mshaha ungu chamfuwa. Hurendwa nai ya temrumshi hapuli wangu rendwa nai, imagine. Eka hure ndo anate mrumisha honde ya dungwa basa ya doka zwa zendrabu ye, chafulu wa ye rendo ya. Ili utabishiwa, kapa unguanzo utabishwa weo. Eka mruwa jengo de mrumisha hao, pala ngungu ngude weo. Hawi, ya jaka zwa zendrabu hizo ili mtumea te kurajeo. Mtumea ze tabu hizo. Angalia tena, ije tena kejatosha mtumea salamu, ze tabu ya uneswa hizo pia jaka zwa haina nrabu. Haja miloe mjufumo. Amiloe mjufumo. Emitume pia watu ambilo mjufumo. Haina mtumea jadu ni ata mtumea ni watu ambilo mjufumo. Mtume Ibrahim ambile mjufumu. Mtume Muhammad ambile mjufumu. Ambile mjufumu. Ambile edabe. Ambile alizeka sasa. Haridiwa jama unjiluwa mali. Iliwa tanganye wanikema maskini. Hajamilo hazihibi harenge. Shaka janya kawano. Ayedzubu. Wa makana li nabia miyahulu. Mtume wakamili kata jusubutia hii bezi luyuzu. Mwanza mtikaze mtume ndapu. Hajaka zwa pandabi ukayemu edzi. Mtume Muhammad salamu. Angalia. Mtume Muhammad mtume wakamili. Hoto jatangazi uka. Valezi mbuzaka wala mtume wala Muhammad wala nazihibi. Mwenyezi Mungu atubisi ayo makali na bini ya hulu. Haina mbi hakaziyo. Haina nrabu hakaziyo. Tibas, o wanruo hao wa muhimile hashari wanzi wa muwe. Do wanruo hao, wa mjini hao. Wa muhimile hashari wa maka. Wabale na majaishi wanzi wa je wa muwe. Wazingizo mji wa Madina. Na nkodo zinjina zinji. Yonkodo ya Badura. Yonkodo ya Uhudi. Mtumea lungu wa hashari anzi ya ulua hata pasula pasula uso. Ya wane swata abu na shida na mashaka hata za dunia. Aizo mtume salama haone makafa yao, haone mitihani yoba. Yabubu watukufu, ngasina makandida mfukare. Set kandida. Ngarivotio waili, ili maudu wajewende harumwa ila finali ya hii makandida, harumwa uwa onatabu, harumwa watadiha, harumwa uandura wavumbu wabani. Karna ujwa rafumbu mitume pia, wakati kono tosha, kana uja renge ze nabi pia, shari renge harumazila nabi na mitume, rirenge makandida, mfukare, set kandida, mru ya voti. Ngasina mbabatu Adamu, mwishia, yutinyangu humru kambevonia tolo, yutinyangu bayo. Humru karimwara haya tolo, umtihani. Humru tso karimambanyo mbe mraja tolo, umtihani, fatuze mbevo, ya mungu humru tso tolo mbevo, niranzi, ya mbe araja idunia ni horanzi, yutinyangu nyangu. Rijaru ni mtume nuhu ya mahaya yenshi pia, wandu watu muamini nilibaya, tinyangu, mahayo pia. Rijaru ni mtume Ibrahima, ni mabaya ya wana bahi mtume Ibrahima, tinyangu. Rijaru ni mtume Musa, kijaka nyangu bayo. Rijaru ni mtume Yusufa, ayo tinyangu bayo. Rijaru ni mtume Ayuba, ounono bao, o tinyangu, mbuto rengwa ounono. Rijaru ni mtume Yusufa, rijaru ni mtume Ayuba, rijaru ni mtume Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam. Izo ya weze voti, zisa zilansewa, zila voti, zila kandida, zisa zivotiwa, zisa zilanse, zila kandida za hatu, ili wanadamu wa voti, mriya tsungwe wa ili, mbukana ujwa tsungwe wa raro. Chaque person, il doit choisisse deux. Haina mru ngena ruhusa ya tsungwe wa ili basi. Mbuna tsungwe deux. Mbuna tsungwe deux, harima seti. Mratambe tsiwa tsungua pia ashe. Kena ukiri. Kullu amanna billahi wa malaikatihi wa kutubi wa rasuli. Reaminiye mitume pia. Reaminineze nabi pia. Reamini. Shanga ranzore shuazis. Endobe eo wa onatabu hako. Eka hamba mini. Wanti pia sawa. Ayu. Yabu kutina kili shetu ashako. Zenrongo wazisha hapo pia. Kutina mbarongo wa imezuri kashi. Woyawo notabu upluisi. Woyawo no upluisi. Ena mungu juwa kakaliboshi. Eka mramba spo pia sawa. Ay. Kena ukirando pia kesa. Kena ukirando pia kesa. Botsoka ya wana tabu plus. Waka ya wana tabu plus en plus. Waka ya wana tabu wa mu en plus. Hezo nga zumbra shwazi zoi. Eka hamba nil. Ewe kaliboshi. Kovoti nil we kaliboshi.
hakabu hambe mitume kwa jatabia. Ya buwe jindu, ngono kwa nroo kwa jatabia. Ya kamba tivotinu, ya nroo pia kabati ya tabia. Ya na mwe mbilo kawe jindu biswafi. Ya kamgono nweza ngo za hundroo nroo, ngono kabu kwa jatabia. Haa, nani hutawa. Ya jovotinu ili, ya buwe nani mtawa. Ya jambe kabano nroo nukwa jatako tabia, izo waisha wa pia, ngono kabu kwa jatabia. Haa, wilota, nani mtawa. Ya kamba huvoti pia, ashe, harumu ya kili yaho uishia. Uoneza hunda Adam, uoneza hunda Noah, uoneza hunda Ibrahim, uoneza hunda Musa, uoneza hunda Mtume Muhammad sallam, uoneza hunda Yusufa, uoneza hunda yani Ayuba. Mezire akili ya huvoti uka oi na oi, ondo waona tabusu afibu fundi. Ondo waona tabusu afibu wanama. Iso, ya wahina mdu na shuazise, haina mdu na naone, ina mdu na shuazise, ina mdu naone, haina mdu na voti wa ili uharumu andru wao, ili rizie ritowe fatiha, Mwenyezi Mungu arinikeza kheri, Mwenyezi Mungu arinikeza baraka, ngarumoshele zao ni ukana, rishindi alhamdulillahi, ribeha msahada wa sayali ya wikao, ribeha mapesa menji, ya depansi ya wasuili 2000 au 2500, rizi wasuili Tanzania leo, zika unikuwa na ashu na wadzadze tena, ngo yungwa tunguendelea, ngo enda uholi hoteli tujuru, wanuende wenekiwa ula msaada hema pesa heri darasa ya uwasaidia, rashindi ribe mapesa ule otena, watinala raka raveha. Dubai, ribeha 3250, ya udi mapesa raveha Dubai, ngarilindao, maudu, ikawa ronesa video, ukazila raveha. Ze 3000 wali vileteli, ze 250 wa hulu shahula, wasa sebo, ekarono video ronesiwa, ukazila mwabeha sebo, ngarjobe hamanraji tena, ngasitayari redi tena riwasaidie, ngarjobe hamanraji, wadu wa dadze hatu, wadu wa nashu hatu, wadu wa naume mashababi, wananyasi, ngarjobe hauka eridarasa, sianza riwone, izorifanyawa. Sheka karjaone video raone soka jau, ashikarna uranforce, sianza riwone izorafanya, ngeri ranforce. Naronesiwa, ribe hatu wa mili, ziliwa nyumba, Alhamdulillahi sonrulo hunu umsada ir darasa ujarifanja. Bismillah. Aizo ngarjobe hamanraji. Walonzuani ribeha 2000 euro zakamili 2000 euro ilizi saidie zivahize watoto wa mwali wa blokeha. Mwali ribeha 2000 euro deja wananyaswa lo mwali riwabeshe ya 2000 euro. Ikande meli ngajiri wawo yo 1000 euro kajutosha wanikwa namna riali wabali. Ikaye meli kejaruhusi wangwarengwa mviyo wajorengia mviyo. Ikaini bayandu ya puza wajohurujuliza deje mapesa nga usuri place nzuani, alhamdulillah. Yabo nga robo Mwenyezi Mungu, ze swadaka zasa tena zijouja maudu, ili zijezi renforce tena, mdahubini, najo renforce reka Dubai, leo ribehe premier party, nga rindu waronese video, sabu nga wajou kayabo, eka waronesa, nga rindu waronforce tena, eka Tanzania, rambilu waka wanaume baobo fundi wa reklami, wanaume wajwanza bawa ni kwa mbabi, nga rindu waronforce, ze swadaka zijouja maudu, ikawo yondi zahe fatia rujoka hito wa maudu, ya hele zina kula Mungu, wanrujoka watole fatia maudu jeudi, ya hema siku ya maudu ya hejumwa, rukojaru watole fatia yu maudu, Mwenyezi Mungu wanike kabuli, ya wakubali yezi sadaka zao, nga wasa watowa, nga wajoka utuwa maudu botasi wao, Mwenyezi Mungu wanike kabuli, wanike zaheri, Mwenyezi Mungu wanike baraka sonsi pia na maisha mema, Mwenyezi Mungu arjaili wanruwa mbeboni, arjaili rike harmu wanruwa juka wene mitume mbeboni, alhamdulillahi rabbil alamin, wa salatu wa salamu ala nabi alayhi salatu wa salam, Allahumma ya mujiba da'wat, ya qadhi ya lhajat, ya dhal jalal wal ikram, Allahumma jal jam'ana hadha jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi mu'ayyadan ma'suma, Allahumma aghfir lana ذنوبنا قلها وجلها صغيرها وكبيرها اللهم ألف بين قلوبنا وسهل لنا أمورنا فرج همومنا ونفس كروبنا وقض جميع حوائجنا إنك بالإجابات جدير اللهم ارزقنا رزقا كثيرا بغير حساب وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين.